لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi ni mtangazaji wa Nusra TV, kwa majina ni Alimasi Watata. Leo kama mnavyoona, tumetembelea Buterere kwenye harakati kwenye Masjid Madina. Twende tufuatilie gisi harakati zinapoendelea huku, lakini ni wakumbushe msisahau kufanya share, subscribe na comment kwenye TV yetu. Itaala inna alaina lalhuda. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولا سوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبك. سؤالك الأخير من قوله تعالى كان غفارا. نيامانزا كوانزا نيامانزا كوانزا نيامانزا نيامانزا كوانزا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni miongoni mwa watangazaji wa Nusra TV. Leo tumetembelea kwenye Masjid Madina hapa, palikuwa msabaka. Mshehe wangu hapa amefika hapa kama Nusra TV tuweze kufikisha harakati, ilikuwa hapa ilikuwa ni msabaka, kwa wenyewe wamepata fursa ya kufika hapa
nanyao kupata fursa kufika hapa sasa. Kama we nini shehe wa masjidi, hii mashindano umeyaona aje, na kila mwaka huwa mnafanya mashindano au la? Kwanza haya mashindano ninayaona yanaleta hamasa kubwa. Jinsi tulikuwa mwezi wa 9 tarehe 5 tulifanya mashindano, na hivi naona panaenda panabadilika sura nyingi. Mwezi wa 9 tarehe 5 kidogo palikuwa watu hawakuwa wengi kama jinsi ninavyoshuhudia hii ya leo, ambayo watu wamekuwa ni wengi, wamekuja kuhudhuria mashindano ya huyu msabaka. Kwa hiyo tunapongeza Al-Nusra TV kuja kujiunga na sisi kuja kuchukua masanamu ya huyu msabaka ya Masjid Madina. Naweza kutuambia idadi ya wanyama shiriki kwenye mkutano huyu, ima wawe ni wanawake au wanaume kwenye huyu msabaka umekuja hapa kwenye Masjid Madina? Huyu Masjid Madina wameshiriki wako wanafunzi 23. Au ni wenye wamehifadhi Qur'ani katika vipengele vya majusu mane. Wako wanafunzi 27. Alafu pako wale ambao wanasoma visomo wamesomeshwa na mwalimu wao, wale wako 30. Wale wa Qur'ani jumla wanawake wako taslimu wanawake 15. Idadi imebakia yote ni ya wanamume. Jumla imebakia idadi ya wanamume ndio wamebakia wako wengi. Hiyo ndo taratibu ambayo tunakwenda nayo ndani ya masjidi yetu. Naam, shehe wangu, kuhusu hii harakati ya leo kama viongozi wa masjidi hii Madina, unaweza ukatuambia haswa nia na madhumuni kwa kusema mfanye hii harakati ya msabaka leo, yani lengo fulani? Lengo fulani, masomo yetu ya Qur'ani yameshakuwa hayana umuhimu, yanakuwa yanadharauliwa. Natoa kwanza mfano, masomo yetu ya hapa Madina yameisha kama yalishafanya miaka 3 tuko hapa, masomo yalikuwa hayana changamoto kama hii. Mimi nimekuja kuchukua hii changamoto baada ya ndugu yangu kusafiri kwenda Warabuni kwenda kusoma, ndio nimeanza msabaka wa kwanza. Ulikuwa mwezi wa 9 tarehe 5. Tarehe 5 za mwezi wa 9 tulifanya msabaka wa kwanza. Alhamdulillah, watoto pale wamefunguka, walikuwa ngali na uoga. Lakini huwa leo tumeuandaa toka kuanzia mwezi wa 10 tarehe 2. Tumeikaa tuko tunauandaa msabaka huyo ambao umefanyika leo tarehe 10 za mwezi wa 4. Na ulikuwa unatangazwa ndani ya msikiti wa Madina kila sala na alfajiri, kuonea kupaza sauti. Wote wenye wako manyumba, unaona arabuterere, ule watu wanakuwa ngali, watu wanalala. Ule muda wa usiku wa saa 10 ya usiku baada ya sala alfajiri, watu wanakuwa wako wengi majumba wanayosikia. Na ndio maana ni lazima, na wanafunzi na wazazi tuliwaambia, mwenye mtoto wake anasoma hapa ni lazima aje kufanya nini? Kushuhudia uwezo wa mtoto wake. Yeye ameshiriki msabaka leo kwenye Masjid Madina. Unaweza ukatuambia zawadi atapata kwa mwenye atatoka wa kwanza kutokana zile juzu ine umetuzungumzia hapa? Kweli kabisa. Kwanza ni msabaka ambao ninafanya mimi mwenyewe juhudi ya kuwatembelea Waislamu na kuwalilia wale ambao tunafahamiana nao, wako sauza, wako sehemu zote, tunawalilia, wanatuchanga ule budogo budogo. Kweli zawadi zetu ni ndogo, ambazo wa kwanza ndani ya mjuzu nne tutampa franga 1050. Ndio wa kwanza atakabidhiwa hizo pesa, franga 1050. Kwa sababu tumepigana hivyo, tumetafuta ubo udogo dogo ili tulete hamasa ya nini, ya Qur'ani. Na ninashukuru kuona kaka yangu Mazina Ali ameuitika, na yeye amekuwa jaji, amekuja kuona kuna lile ambalo ataondoka nalo kwenda kulifanyia kazi, kwa sababu sisi tunakwenda na programu ya miezi 6. Mtoto awe amehifadhi juzu limoja ndani ya mwaka mzima, pa kwetu mtoto ni misabaka itakuwa miwili, mtoto yuko na majuzu. Bimana hili najua ulikuwa janiuliza, msabaka mwingine utarudi tarehe 11 za mwezi wa 12. Hapa kwetu misabaka itakuwa ni miwili ndani ya mwaka, miezi 6 mtoto awe na juzu limoja. Misabaka unafanyika, tunajipiga hivi vidogo vidogo, tutafute kwa mafadhili wa Abuterere na wainji hao wenye huko sauza huko wapi Ulaya, wakitutumia tunafanyisha nini, angalau tushi malengo yetu, tuipe Qur'ani amasa, kwa sababu Qur'ani ndani ya mkata wetu wa Abuterere imeshadharauliwa sana. Ndio maana unaona ndio tunakuja na sera kama hiyo, ili masomo mengine yako hapa Abuterere na yenyewe achukue mfumo
tuwe kama Chibitoki kule barabara ya ngapi ya pili, wale wameshapiga hatua mpaka warafikia watoto juzu 10 juzu ngapi, mpaka mwenyewe tunasikia wivu. Sasa kumbe na mimi nakuja kuiletea hamasa kata la Buterere na yenyewe lizindukane ili twende hivyo. Na mshe wangu kwa kumalizia, ala walipe khairi kwa hii harakati ngo mnafanya. Ile kwa wale waliosoma wasilize inshallah. Na hiyo kama kwanza nimefurahishwa na kijana na kuna mtu ambaye mwombeje wa sana. Kwa hiyo bila ambaye kashiriki katika mashirika na nimwombeje baada ya kushiriki kila mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa nini ambaye kwa sababu kwa 27 kila mmoja kapo zawadi ya masomo, vilote ya masomo na vilote hiyo kanda kushiriki kama zawadi kufanya hiyo kusoma Qur'an. Kwa kweli inshallah mlisimama tutaje tena mwishoni wa mwaka mwezi wa 12 tupate zawadi zingine inshallah tuje kwa tangu kwa kuzeti inshallah. Asalamu alaykum. Kwa isa takbir. Hizi mtu kafurahishwa na haya mashindano. Akajitolea ye mwenyewe 540,000 za kuwagawia wale 27 ambao wameshindana. Maki kila mtu akapata zawadi ya masomo mabia na akapata mvelope ya peni, peni, kila umoja peni nishaa. Takbir! Tunaenda kwenye matangazo sasa. Nani wa kwanza? Nani wa pili? Nani wa mwisho? Kwenye Qur'ani kwa hapaki wa mwisho, watu wote ni wa kwanza, wameshindana na mpenzi. Kwa hivyo, hapa sasa inabidi kila mtu atulie. Kama hamkai kimya, sitangazi. Kama hamnyamazi, hatutangazi. Mmenyamaza eh? Nitangazi sasa. Tunaanza kwenye juzu moja. Ya Alia Edmo. Takbir! Alia Edmo. Wewe ni mshona nafasi ya pili. Vijana, kuanzia vijana, kuanzia hapa, hata njia. Huyu ni Alia Edmo. Alia Edmo kachukua nafasi ya pili. Ni binti kadhali na yeye kapata 99 chini ya 100. Ni nani huyo? Ni Ummi Yusuf. Takbir! Huyu ni watatu dada Ummi jamani, mashaallah. Chukua mkono mwingine, mashaallah. Dada Ummi huyo, tumaliza juzu moja, tunakwenda majuzu mawili. Wa kwanza kwenye majuzu mawili amepata pointi 100 chini ya 100. Naye ni binti. Ni binti. Kwa jina ni Johari Osman. Takbir! Johari Osman. Takbir! Bina kumi. Kumi ya amepata pointi 100 kwa 100. Wapili kadhalika ni mwanamke aina mishari. Wapili ni mwanamke naye kwa jibinti elfu akiitwa kwa jina la Shensa kwa pointi 98 kwa 100. Takbir! Takbir! Shensa elfu ndiyo alipata nafasi ya pili Donatrit kwa 100. Masha Allah, Mwenyezi Mungu anazidishia yeye na wazazi wake.
na elimu iendelee kukua inshallah. Naye pia akapanga misafu miwili inshallah, chukua mingine kizama kule na huyu miwili. Baada ya shemze leo anakuja kijana ambaye alisoma huku akimimina machozi maneno ya Allah, naye si mwingine ni Hamza Yusuf Nia watatu, alikuwa 95 kwa 100. Takbir! Anapata msafu mwingine, kijana amesoma huku akimimina machozi. Binti la Mwanzo, takbir! Takbir! Pia yeye amejitahidi sana, lakini tunamwambia endelee kujitahidi na mwezi wa 12 au yuko vizuri inshallah. Ima wanane na hiye anamaliza majuzi mawili ni kijana mashaallah amepata kwenti 60 kwa 100, kijana anaitwa Musharraf Seli. Takbir! Musharraf Seli, Mungu awekee upesi inshallah. Na saha za juma mawili tumemaliza, walikuwa wawili peke yao kwenye majuzi matatu. Nani amechukua nafasi ya kwanza na ya pili? Ambaye amechukua nafasi ya kwanza ni yule amepata pointi 79 kwa 100, naye si mwingine ni kijana anaitwa Abdulwahab Habib. Takbir! Takbir! Ima aliyechukua nafasi ya pili ni binti Hajara Saif. Hajara Saif amepata pointi 65 kwa 100. Takbir! Takbir! Sasa kule kuna mmoja. Furahi mwezi wa 12 shahani aspiti mbele tena inshallah. Tunamaliza sasa majuzu manne. Kwanza amepata pointi 95 kwa 100. Ni nani sasa? Anaitwa Sweet the Lord is good. I love the way that I'm going to be here. What was that I saw? Stay here. What was that I saw? Ameshia pointi moja. Jina lake anaitwa Fatih binti Zero. Takbir! Takbir! Mashaallah, huyo ni pili. Fatih binti Zero. Huyo ni wa pili. Huyo ni wa pili. Na tunamaliza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shetu Kadra Mkinalabu. Mimi naitwa Vizimana Ali. Shetu kwa kwenye masjid Madina. Hapa masjidi palikuwa msabaka. Tungependelea kufahamisha watu wako wanatufuatilia, ulikuwa na nafasi gani kwenye huu msabaka? Kwenye msabaka hapa ni kwamba nilikuwa katika sehemu ya majaji. Majaji ambao wanakosoa na kuangalia sauti na kadhalika na hivyo. Nilikuwa katika hilo kundi. Naam, shehe wangu, tumesikia kama ulikuwa jaji kwenye msabaka wetu. Sasa tunaulizia maandalizi ya msabaka, wewe kama wewe umeyaona haja? Kwa kweli alhamdulillah,
naweza nikasema kwamba maandazi yalikuwa mazuri kwa sababu ndio msabaka wa pili wanafanya, alafu ni vijana wadogo sana, alafu sisi wanasoma Qur'ani mashaallah. Kwa kweli maandazi yalikuwa mazuri, sema tu inshallah Mwenyezi Mungu inshallah awasaidie walimu waweze kupata nguvu na wazazi pia waweze kuhimiza watoto waje kwa masomo ili watoto waendelee kusoma Qur'an. Faida wataipata pindi watakapotoka katika hii dunia wanaenda kaburini, watapata faida watakapokuwa wanasoma kutoza Qur'an wakaijua, watakuwa naombea ndio kule makaburini. Shehe wangu, nilipenda utoe maoni wewe kama shehe, chakwambia wazazi au watoto ili kuhamasisha kuendelea kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Ndio, ni kweli. Mimi ningetoa usia kwa wazazi au nasaha kwamba mzazi afahamu ya kwamba yule mtoto ambaye karuhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zawadi ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu, hiyo zawadi inabidi ashikilie vizuri. Zawadi hiyo ni kwamba amwandae mtoto wake mazingira mazuri ambayo yatakuja kumfaa mzazi baadaye, kama vile kumsomesha Qur'ani, sawa, na masomo mengine mengine, lakini Qur'ani dini asikose mtoto. Kwa sababu gani? Mtoto anapokuwa amesoma ile Qur'ani atakuja hapa atasoma dua, atajua namna gani ya kumtia Mwenyezi Mungu na mtume wake, atajua jinsi ya kuvaa, atajua jinsi ya kulala, namna ya kutembea, atajua namna ya kuishi mazingira ya Kiislamu. Kwa hiyo mzazi atakapomwandaa mtoto wake vizuri, ni kwamba akiaga dunia atakuja kumwambia dua, kama jinsi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema kwamba mwanadamu idha mata mu'adama, mwanadamu anapofariki inqata'a 'amaluhu illa min thalathin, mambo yake yote usimama isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza sadaqatun jariya, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ni sadaka ya kudumu. Sadaka ya kudumu ipoje? Ni kwamba umejenga msikiti, watu wakasali, umejenga masomo, watu wakasoma, umejenga zahanati, watu wakatibiwa, umechimba kisima cha maji, watu wakachota yale maji. Ni kwamba wanapokuwa wanafanya zile harakati, kuchota maji, kuja kusali, kuja kutibiwa, watoto wakasoma madrasa, sababu zinakuta kule. Jambo la pili, au ilmu mtafau bihi, wewe umesoma mashaallah, alafu ukafundisha watu, ile elimu ikaacha kunufaisha watu, utapokuwa umefariki, ni kwamba watu wakisoma, mfano unaunda kitabu cha dini au kitabu kizuri ambacho kina maadili mazuri, watapokuwa kisoma napata faida, wewe kule kaburini thawabu zinapota. Jambo la tatu na la muhimu ambalo ndio makusudio kwamba mtume akasema au waladin salihin yad'u lahu, au ukaacha mtoto mwema ambaye atakuombea dua wewe mzazi baada kuiacha dunia, kwa atakuombea dua. Na hayo yote hatuyafanya ikiwa kwamba mzazi haukumwandaa kwa mwanzo kumsomesha Qur'ani, mwalimu atamfundisha dua kumwombea mzazi wake, kumwombea dua mzazi akiwa kaburini. Kwa hiyo mazingira haya ukiandaa vizuri, utapokuwa kule kaburini, basi thawabu zinakuta kule, unapata maisha mazuri. Ndio muhimu kwa wazazi waimize watoto waje kufanya nini? Kusoma Qur'ani. Naam, shukrani kwa ushauri unatupa. Nadhani wazazi wanatufuatilia wataufanyia kazi. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Shukran sana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Hapa tuko na mzazi wa mwanafunzi amedhiriki kwenye mashindano haya. Tungependa kujua majina ya mzazi mwenyewe na mtoto wake alikuwa kwenye mashindano haya. Ndio. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Abdi Shahabani. Na mtoto wangu alidiriki hapa mashindano, anaitwa Sumaya Abdi. Ameshindana mashaallah, amejitahidi. Ndio, na hapa wamefanya msabaka. Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameendeka vizuri sana. Na tunahimiza wazazi wasomeshe watoto masomo ya Qur'ani, sababu ndio takuwa viteteo hiyo siku ya kiyama. Wewe kama mzazi, wamegawa zawadi kwenye mashindano haya, wewe na bila shaka mtoto wako amepata zawadi, hili jambo umelichukulia aje kwenye uongozi umeandaa hii msabaka kwenye masjidi Madina hapa kutumia? Ndiyo. Bana, nashukuru sana viongozi, walifanya jambo jema sana, na washukuru viongozi wa masjidi Madina. Waendelee kabisa, wameleta muamko mkubwa katika tarafa hii ya Buterere. Na jambo la mwisho, tunapendelea wewe kama mzazi unadiriki hapa, utuambie maoni yako kwa jinsi mna harakati hiyo.
Mashallah, maoni yangu mimi, wallahi naona msabaka umekwenda vizuri. Na viongozi wameandaa msabaka vizuri kabisa mashallah. Sema naomba kwa Mwenyezi Mungu mashallah wazidishe kabisa maradufu, baada ya miaka ingine ya kesho watoto wawe watakuwa viongozi wa kesho inshallah. Jina naitwa Sumaya Abdi. Asmaya Abdi, ulikuwa kwenye mashindano na mashallah umefanya vizuri. Sasa kwenye kusoma kwako Qur'an, umesikia uoga au? Uoga ni kwa mbalimbali, lakini nitajitahidi. Sawa, kwenye kusoma Qur'ani, labda uko nyumbani au uko nafanya muraja, huwa unajiandaa vipi kwa kusema usome Qur'ani uhifadhi? Najiandaa vizuri. Kwa siku unaweza ukahifadhi haya ngapi? Kwa siku unahifadhi karatasi 10. Na wengine watoto unaweza ukawaambia nini ili waendelee kujiandaa vizuri ili mashindano ya kufuata kwenye mwezi wa 10 ili uje uko vizuri bila uoga? Naweza nikawaambia wamfuate mwalimu, tena kingine pia wajihimize sana kusoma nyumbani kwao. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Shemsa Juma. Shemsa, leo ulikuwa kwenye mashindano na mashallah ala kulipe heri, umekuwa mshindi kwenye mashindano yetu. Sasa Shemsa, kwa kusema uje kwenye msabaka, ulikuwa umejiandaa vipi kwa sababu sio na uoga wakati unasoma Qur'ani? Nijiandaa cha kwanza, mwalimu amenikataza kuwa naoga mbele ya watu, na nijiamini wakati nasoma. Unaweza ukashauri wengine watoto kwenye msabaka kama huyu jinsi gani wasiwe na uoga? Wasiwe na uoga kwa sababu akisoma kuna ujasiri, atafika naweza. Wandugu watazamaji wa Nusra TV, nadhani mmeshuhudia hapa ndo mwisho wa harakati zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nusra TV, elimu na maendeleo.